Katika muda wa wiki chache zilizopita, kaunti ya Kisumu imeanza kushuhudia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Isitoshe, aina ya virusi inayoshuhudiwa ni ile iliyoripotiwa nchini India, na ambayo makali yake ni maradufu ikilinganishwa na aina nyingine ya virusi hivyo. Kufikia tarehe 7 mwezi huu, Kisumu imekuwa na jumla ya visa 5,739 vya COVID-19. Ila kutoka tarehe 5 mwezi Mei ambapo Wizara ya Afya ilitangaza kuwepo kwa aina tofauti ya COVID-19 katika kaunti hiyo, visa vimeongezeka kila wiki. Kati ya tarehe 3 na tarehe 9 mwezi Mei ni visa 168 vilivyoripotiwa. Wiki iliyofuata visa 181. Wiki ya 3 ya kati ya tarehe 17 na tarehe 23 mwezi huo, visa hivyo vikaongezeka hadi 373. Wiki ya 4 ikawa ni visa 805 vilivyosajiliwa. Kati ya tarehe 31 mwezi Mei na tarehe 5 mwezi Juni, visa 780 vikaripotiwa. Maeneo ya Manyata, Nyalenda, Milimani, Kadiju, Migosi, Nyamasaria, Konya, Mamboleo, Riat na Kibos vikishuhudia visa vingi vya maambukizi huko Kisumu. Ni ripoti iliyowasilishwa na Gavana Profesa Nyang Nyong'o na iliyodokeza kuwa kiwango cha maambukizi wakati huu kina dalili kali za ugonjwa huo. La zaidi ni kuwa idadi ya waliofariki imeongezeka pia, kutoka wastani wa watu 12 kila wiki mwaka jana hadi watu 18 kila wiki mwaka huu, watu waliozidi umri wa miaka 60 wakiathirika zaidi. Kaunti hiyo sasa imetangaza mikakati kadhaa, msako katika sekta ya uchukuzi kuhakikisha kuwa sheria za COVID-19 zimefuatwa, na pia kusimamishwa kwa shughuli zozote katika serikali za kaunti ila zile za dharura. Aidha, serikali imewashauri wakazi wa Kisumu kutohudhuria mikutano ya kidini ili kuzuia maambukizi, na kuwaonya wale wanaokiuka sheria za kupokea matibabu ya COVID-19 nyumbani kuwa watalazimishwa kusalia hospitali hadi pale vipimo vyao vitaonyesha hawana virusi hivyo. Huku haya yakijiri, kaunti kadhaa kama vile Nakuru na Uasin Gishu zilianza shughuli ya kuwapa wahudumu wa afya dozi ya pili ya AstraZeneca. Ingawa tumepata vaccines doses 8,000 kwa sasa, tunatarajia tutazidi kupata, na katika kufikia mwezi mmoja ama around that time tutakuwa tumefikia wote ambao walipewa dozi ya kwanza. Na huku kaunti kama Nakuru ikipokea dozi zaidi kutoka kwa Wizara ya Afya, kaunti ya Garissa bado inategemea dozi ya kwanza iliyopata mwezi Machi. Kati ya dozi 6,000 ilizopewa, ni 2,344 ambazo zimetumiwa. If you have not received a message notifying you that you are ready for the second dose and you are sure that you have from the first dose you have finished 8 weeks to 12 weeks, we are asking you that you and you are within Garissa, you can come for the vaccination. Kufikia sasa ni watu 13,194 ambao wamepokea dozi ya pili ya COVID-19. Maambukizi 148 yakisajiliwa hii leo kutoka sampuli 2,163. Rachel Mwigai, Runinga Citizen.